Watu wengi wanasema hawawezi kutafuta kusudio la maisha yao. Hawajui kwa nini wapo duniani. Nafikiri tatizo la kwanza ni watu wengi wanafikiri kusudio ya maisha yao ni kitu ambacho natakiwa kutafuta, kama kutafuta sindano kwenye kundi la nyasi au kama kusolve swali gumu la hisabati ili kuweza kujua nini maisha yako yanahusu. Kusudio lako halijajificha kwenye kichaka. Kusudio lako halijajificha kabisa. Wala sio tatizo la kutatua, linakusubiria wewe hapo ulipo na kulifanyia kazi. Nataka kukuambia kuwa kila mtu ana kusudio katika dunia hii, lakini kusudio lako haliji kupitia mawazo yako. Usifikirie sana, kusudio lako haliwezi kupatikana kwa kutumia uwezo wako wa akili au kutatua swali kama swali gumu la hisabati. Kusudio lako haliwezi kuja kupitia akili yako, linaweza kuja kupitia moyo wako, mapenzi yako. Na ili iweze kutokea hilo, lazima uhitaji uwepo wako. Unahitaji kuishi kwenye wakati huu. Fanya kila linalowezekana wakati huu. Hii itakupeleka kwenye wakati mzuri. Hii itakufanya kupanuka na kukua kwa maisha yako na kukufanya ufanye vitu vingi vizuri unapovipenda kufanya. Na mapema utaelewa nini kusudio lako. Lakini usiwe na wasiwasi wala usiwe na mawazo. Hakuna kusudio linalokuja kupitia mawazo. Hakuna kusudio linalokuja kwa kuwa na papara au kwa kukimbia kwa sababu una wasiwasi. Fanya kazi, na fanya kazi kwa bidii, na fanya kwa uwezo wako wote katika kila muda. Haijalishi ni nini, kama ni kutoa takataka ni kusudio lako, then fanya vizuri zaidi ya wengine. Kama ni kusaidia mamilioni ya watu na kubadilisha maisha yao, then fanya. Kama ni kuwa YouTuber na kugusa maisha ya watu wengi, then fanya. Lakini ufanye kwa uwepo wako. Kila mmoja ni tofauti. Kusudio lako kubwa labda ni kuwa mzazi mzuri, au labda kusudio lako la maisha yako ya uzeeni ni kusaidia wengine ambao wasiojiweza kimaisha, kusimama na kupigania haki. Hilo ndilo ambalo unajalisha zaidi kwako. Haijalishi ni nini, as long as unajua kitu sahihi unachohitaji kwako. Pindi unapogundua kitu ambacho unatakiwa kufanyia kazi, itajichukua kwenye maisha yake yenyewe. Utajigundua wewe mwenyewe ni bora kuliko kitu chochote ulichotegemea kutoka kwako. Na kama ukiendelea kutafuta, utapoteza na kuishi. Na kama ukipoteza kuishi kwa muda huu, then utapoteza kutengeneza wakati mzuri wako ambao utakupeleka kwenye kusudio lako. Unaweza kusema kwa kusudio lako na kwa nini? Kusudio lako linaweza kuwa ni kusaidia wengine watoke kwenye msongo wa mawazo. Kwa nini yako inaweza kuwa ni kwa sababu ushawahi kuwa katika hali hiyo, au ushapoteza mtu ambaye unampenda kwa sababu ya msongo wa mawazo, yani depression. Kusudio lako linaweza kuwa ni kumpa mwanao mapenzi na uwepo wako. Kwa nini yako inaweza kuwa ni kwa sababu au kupata mapenzi kutoka kwa wazazi wako, kwa sababu unajua kinyume cha hicho then nini ambacho kitatokea katika maisha yao. Kusudio lako na kwa nini yako vinaweza visiwe chochote vya kufanya kwa watu wengine. Kwa nini yako inaweza kuwa ni familia yako, urithi wako, kitu ambacho hakina cha kufanya na kazi ambayo unaifanya. Kwa nini ni lazima kwako? Nini sababu? Kama kusudio lako linamaanisha na ukawa na kwa nini yenye nguvu, hakuna kitachokusimamisha. Tafuta hilo kusudio. Kaa kimya na elewa kwa nini ni lazima kulifanyia kazi.